Excuse me, young lady. Tulia, relax. Relax, baby, baby young. Now, no, kuna good defensive forces. Hi! Baby young. VP, VP, baby young. VP. Ukwaji. Yani, hiki tu ndio umeona tu kunye mnikatie tunai. Kumbe ndio maana wasena wajaluo wezi katia na kitu kama hii. Yani mimi baby anu umeona tu kitu kama hii ndio kunye unikatie tunai mimi msena wa mjaluo. Sio ungefanya tu hizi work na wende tu petrol station umwage petrol kwa tumbo yako kunye unikatie peke yako. Why wasting my time kunikatie na kitu kama hii? Ata in fact naomba tu Mungu. Petrol iongezwe watu wajaluo ndio wabaki kwa barabara. Mimi hakuna mali naweza enda na wewe na hii kitu. Yeah, ilikuwa tu joking. Na hii pandemic yenye kupata mwanaume ni ngumu hapa Kisumu yawa. Nikaendesha gari tuende. Basi nikatie wa. Kwanza in fact niko kwa box. Atuende.